Malawi in the taxes here. Ndio. Then ukitaka kuchitelea do Kenya tena ni tax na tax bado inakaa. So hiyo mambo ya kutumia kasi hizo. Ah, that's the conclusion. So this is what we suggest. Waenda kufundisha, waenda kwenye siko na nini, watupe kazi wapi huko. Sasa hivi wangekuwa wanashughulikia kuliko kuongeza tax, wangekuwa wanashughulikia vile hizo viwanda za viatu na huko wapungue tupate ka. Sipo waambia, sipo tuambia, andika nini kazi. Ndio wapi malama kibu bana. Adui ni mmoja. Adui ni mmoja. Kazi sio bibi. Those are people's children. I will